time allocation, fasting on the location. All the lawyers gotta keep it in mind as they give their petitions. All the petitioners 6 hours, 3 hours Mluhya wa baba, 3 hours ilibaki competitioner ndo walipatiwa kujigawa. Responded side wakapatiwa 6 hours, same kama wengine hawa. 6 hours ya kugawanishwa katikati ya IABC na Kenya Kwanza. The other 4 commissioners walipatiwa lisali moja. Eji akapatiwa dakika 30 bila kungoja. Okay.